kwa vyovyote vile kamati ya maadili iendelee kuifanya hii kazi, na bado kuna watu wataitwa. Lengo letu ni kuwa na chama imara, chama ambacho kitakwenda kwenye uchaguzi mwakani kwenda kuvishinda vyama vingine vyote vinavyojitokeza na vingine vimeshaanza kufa. Siku ya pili ya kikao cha halmashauri kuu ya taifa NEC katika ukumbi wa CCM mjini Dodoma, mmoja wa vigogo anaotuhumiwa kuonyesha nia ya kugombea urais mwakani, Bernard Membe, anajitokeza mbele ya waandishi wa habari, hii ikiwa ni baada ya kukutana na kamati ndogo ya maadili na kuhojiwa. Kufuatia hali hiyo ya kuitwa na kuhojiwa, Membe anatoka na mapendekezo kwa chama chake ambayo anaamini atasaidia kukiimarisha Chama cha Mapinduzi kuelekea kwenye chaguzi za kitaifa. Kwamba chama inabidi sasa kichague nani anafaa kuwa kiongozi au nani wanafaa kuwa viongozi, ili ifanyike midahalo kwa mfano, ili wananchi wajue tunapokwenda mwaka 2015 candidate wa Chama cha Mapinduzi ni nani. Lazima tufike hapo. Tukiacha kila mwanachama aombe, kila binadamu anayejiona anavaa nguo ya kijani na ana hela aombe, tutakiangusha chama chetu. Kuhusu uhusiano wa sekta ya habari na mustakabali wa taifa, Membe, ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa kimataifa, anaonya waandishi wa habari, lazima muwe objective. Waandishi wa habari lazima mpime. Waandishi wa habari ndio mnaweza kuamua direction ziende wapi. Lazima muyaandike ya watu wote wanaozungumza bila kuchagua kwamba mambo fulani ya fulani tuyaandike yote, na mwingine akisema hata akisema nini tusiandike yote. Mtajua inchi, mtajua nyinyi wenyewe. Objectivity ya vyombo vya habari ni kuandika taarifa zote au habari zote mnazoziona ni muhimu, hii kwa manufaa ya Watanzania. Msiwanyime Watanzania nafasi ya kuyazungumza. Mkiacha hilo linaendelea, nyinyi waandishi wa habari ni sehemu ya watu wa kulaumiwa duniani. Hamwezi kuwa na kiongozi neno na uongozi kwa njia yoyote ile, iwe ya fedha au iwe jambo jingine lolote. Sasa hili ndio kamati ya maadili inakemea, na mimi najiunga nao. Lazima kukemea, huwezi kununua uongozi wa taifa kwa namna nyingine yoyote ile. Na tutakuwa watu wa ajabu wa Tanzania kama tutaanza kufanya biashara ya uongozi wa kitaifa. Kutoka Dodoma, Ili Maalim, TBC.